alikuwa na shaka kwa hiyo. Sasa mlikuwa nataka kabisa tukutane. Hamasisha ni muhimu, mnataka kujua umuhimu wa kuhamasisha. Tizameni tangazo la Coca-Cola. Kila mtu anajua lakini kila wakati bado tunatangaziwa Coca-Cola. Kwa mimi napenda nizidi kuambieni jamani tuendelee kuhamasisha kama tunavyohamasisha. Na tunapohamasishana hata yule ambaye alikuwa hajafikiria na yule ambaye alikuwa hajaona umuhimu wa jambo hili ataona kwa sababu anaona bwana la mgambo likilia pana jambo haliwezi kulia tu tuko namna hii. Kwa hiyo napenda pia niwashukuru na niwahimize tuendelee kama hivi. Sasa Daikota, wako watu wamekuwa kuuliza maswali. Nyingine nimeulizwa na wapasha habari nimezungumza. Kera kwenye website na shukuru bado tumeweka pale na wakati mwingine bado inarudia kwenye blogs. Kwa nini tumechanganya Daikota na miaka 50 ya uhuru? Mtu anataka kuja sherehe za uhuru, kwani lazima aje Daikota? Sasa ningependa niseme hivi. Sherehe za uhuru zetu, Daikota yetu. Na sherehe za uhuru unaweza kusherehekea kucheza ngoma. Unaweza kusherehekea ukapiga ukafanya mpira kama huu ambao tunaona timu imechelewa bahati mbaya ameshakosa by default. Unaweza ukacheza ukasherehekea kwa kuchoma nyama mkakutana, mkala, mkafurahi, mkanywa mkafurahi, wenye kulewa kalewa. Lakini pia mnaweza mkasherehekea kwa kufanya jambo ambalo lina manufaa, ambalo lina tija. Na ndio maana tukaamua pale ubalozini kuzungumza na Daikota kusema Daikota convention ya mwaka huu mlikuwa mkupanga kukutana Washington. Lakini tukutane Washington. Kuna a lot of advantages kama tukutana Washington. Moja, tutapanga kipindi ambacho tuna hakika kabisa kutakuwa na viongozi wa ngazi ya juu kutoka nyumbani. Wanakuja kwenye mikutano ya msimu wa kipindi cha joto. World Bank na International Monetary Fund. Huwa kuna kwa na timu, hasa watu wanaotoka kwenye financial sector. Na ni watu ambao tukutana nao, tukinetwork nao, kuna advantage kwa watu ambao wako huku, diaspora wako huku. Advantage ya kwamba mnakutana na watu nyumbani. Kama kuna jambo unafuatilia nyumbani, unaweza ukapata sura, ukaweka jina ambalo unalisikia. Labda kamishna wa TRA ulikuwa una shida naye sana, atakuwepo. Governor wa benki kuu atakuwepo. Waziri wa fedha atakuwepo. Tutakuwepo pia na viongozi kutoka zile jumuiya ambazo zinahusiana na mashirika ya fedha. Kwa hiyo nadhani ni jambo la busara tukasema hiyo moja. Pili, tunaweza tukategeshea pale mkuu wa nchi atakuwa New York kwenye General Assembly. Huenda pengine tukasema mheshimiwa kwa kuwa uko karibu, tafadhali tunakukaribisha hapa. Huenda kaona kwamba kama nishafika mpaka hapa ngoja nikajiunge na watu wa Washington. Kwa hiyo ni sababu nyingine tukao tunataka. Lakini ya tatu ni kwamba ukifanya Daikota sehemu ya miaka 50, sherehe ya miaka 50, itakuwa tumepata double kill. Tumesherehekea miaka 50 na tumefanya yale ambayo tumefanya kwenye Daikota. Viongozi wa ngazi ya juu serikali ya Marekani watakuwepo, tumewaalika na wengine wamesha confirm watakuwepo. Tumemwalika mpaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Anaweza asije, ni kipindi kigumu sana kwake kwa sababu watu watakuwa hapo kule kwa ajili ya General Assembly. Uenda katuma akaamua kumtuma deputy wake, itakuwa another plus. Sasa haya yote sisi tulikuwa tunaona kwamba ni muhimu, na ndio maana nawaambia wale ambao walikuwa nafikiri wangependa kutenganisha, watazame yale ambayo tutakayapata katika tije katika Daikota, waone kwamba kuna manufaa. Kuna program ya Daikota mtaiona kwenye website. Kuna NSSF watakuja ku launch product moja muhimu sana. Kwa kipindi cha chini ya wiki mbili watu watatu walipata faraja mauti hapo. Tumeona harakati zilizopita za harambee. Na nadhani leo kuna harambee nyingine au jana ilikuwa? Jana. Kwa hiyo baada ya misa kulikuwa na ile harambee nyingine. Kutafuta fedha. Walipaji ni wale wale. Sasa ile product ambayo inaleta NSSF ni product ambayo kuna possibility ya watu kuweza kuchukua kama bima. Ikitokea tatizo kama hilo kule nyumbani, hawana haja ya kusubiri siku 5, 6, 7 wakati tunapambana huko kupata kiasi cha kupeleka ndugu zetu. Na hilo jambo sisi tunalitilia maanani sana. Kule nyumbani kumrejeshea mtu marehemu wake ni tunu kubwa sana. Na barua mlioisikia ameisoma mzee Bendera aliituma hapa, mtaona kwake yeye alipokuwa anathamini juhudi zinazofanyika upande huu. Sasa kama kuna jambo kama hilo kwa diaspora, nadhani litapunguza sana ile pressure
inayotoka kunapokuwa na tatizo kama hili. Watakuja kuzungumzia kuhusu possibilities za diaspora kupata. Tumemwomba aje katibu mkuu ardhi au atume mwakilishi wake. Uwezekano wa kuweza kuwa na upatikanaji wa viwanja kwa haraka zaidi ikiwa unatoka diaspora. Nchi nyingine wamefanya kama Rwanda, wana maeneo ambayo yametengwa rasmi kwa ajili ya diaspora. Unakwenda nyumbani likizo wiki tatu, wiki nne maximum. Kuna muda kuweza kufuatilia na kuzunguka. Sasa hiyo tumeomba National Housing waje, huwa wana mtindo wa kujenga majumba kwa you pay as you go kama unavyolipia simu yako. Sasa tunadhani watakuwa na project kama hizo ambazo watakuja ku-launch. Na ambao tunadhani kwamba itawapa watu tija kwa sababu watu wamekuwa kihangaika wakati mwingine unaachia ndugu zako kushughulikia, lakini unapokuwa na institution ambayo unaweza kushughulikia inakuwa na advantage kubwa zaidi. Tunatarajia benki kuu tazungumza jinsi ambavyo tunaweza kumobilize remittances. Tunajua watu wanapeleka pesa nyumbani. Katika nchi nyingine benki kuu inasimamia marejesho kutoka diaspora. Na inasimamia kwa msingi ambapo ukipeleka pesa kutoka upande huo haulipi gharama yoyote. Kwa hiyo hakuna haja ya kupitia Western Union ambapo kuna gharama. Sisi hatujafika kule, lakini kila tunapozidi kuzungumza na benki kuu na yenyewe kuanza kuangalia wenzao wanavyofanya, pengine naona wao wataona umuhimu, kwa sababu fedha zinazotoka huku si kidogo, ni nyingi sana. Na tulipokuwa London tulijaribu kuangalia zinazotokea London kwenda Zanzibar kwa mwaka 2008, wale wazee ambao walikuwa wanatumia kama bureau de change, unawapa pesa pale London, wao na bureau kule wanalipa nyumbani. Tuliona kwamba pound milioni 14 zilikwenda Zanzibar kwa mwaka 2008 tu. Na hiyo ni sehemu ndogo tu. Sasa zile zinazotoka huku sisi hatuna record nzuri kama za nchi nyingine. Tunaonekana kama remittances zetu ziko chini, lakini kwa sababu tunapita njia ambazo si rasmi, kwa jinsi ambavyo bado hakuna namna ambayo ni user friendly. Tanzania account haijawa user friendly kwa diaspora. Na tumekuwa tukizungumza na CRDB. Mwaka huu watakuja, I wonder what they will be telling us, lakini bado kabisa ile Tanzania account inapaswa kudevelop better services ambazo itakuwa user friendly kwa diaspora huko kuweza kutumia. Hilo ni jambo ambalo pia tutalizungumzia. Diaspora watazungumzia experience zao wanapokwenda Tanzania na kadhalika. Sasa tunadhani kwamba kuna advantage kubwa sana kuchanganya hizi sherehe pamoja na Daikota. Na tungependa sana wale ambao mko hapa, najua mko ni wale ambao mmekishokuwa converted. Maana unapokwenda kanisani msikitini anahutubia shekhe kuhusu maasi. Wengi walioko pale sio wenye kutenda maasi wako kule nje. Sasa tutaomba nyinyi mkitoka hapa, let's pass on the word by word of mouth, kwa emails, kwa wale wanaoweza. Kwa sababu jana nilikuwa nazungumza na kina mama kwenye kanisa moja, na baada ya mazungumzo pale kwenye kikundi cha kina mama, yuko mama mmoja nilifuata ni kusema kwamba nasikia kuna sherehe za uhuru, usikose kunialika. Nikasema tumeshakualika, unapaswa kujiandikisha. Najiandikisha wapi? Nikasema pita kwenye website ya ubalozi. She was completely at a loss. Kwa nadhani pamoja na kwamba tunataka kusisitiza kwamba watu wajiandikishe online, ningependa tu wapasha habari mseme tu kwamba watu wakija pale ubalozini wanaweza kujiandikisha. Jambo ambalo mnapaswa kuambia watu ni kwamba hatutamruhusu kuingia mtu ambaye hakujiandikisha. Kujiandikisha ni muhimu kwa ajili ya kupanga. Pale hotelini tunapaswa kujua idadi ya watu wali in advance ili tuweze kubook vizuri. Sasa hivi tunafanya patapotea tu. Lakini for security reasons, hatutaki kuwa na watu ambao hatuna hakika nao ni kina nani. Kuna watu wametangaza wataandamana, pengine ni wanatishia, lakini hatuwezi kupuuzia. Lazima tulichukulie, tulipe uzito unaostahili. Kwa hiyo tungependa kwa sababu hiyo na kwa sababu ya utaratibu wa kupanga, kila mtu ajiandikishe. Na sasa tunaweka option ya watu kuja kujiandikisha ubalozini, kusudi wale ambao wanaona taabu kwenda kwenye website na kwenda kufanya kuvisit nani online, Daikota online, waweze kuja pale ubalozini wajiandikishe. Lakini nakuombeni, kuzungumza na Watanzania, waambieni kama mtu hajajiandikisha atakuwa disappointed, kwa sababu hatutaruhusu mtu ambaye hajajiandikisha. Tutatoa name tags. Kwa hiyo wale ambao tumeshaanza kuona majina yao ndio tunaoandika. Lakini naona watu wanaandika kwa kujisua, wanajiandikisha kwa kujisua sana. Watu bado ni wachache. Tungehimiza jamani,
jiandikisheni, jiandikisheni, hatutakubali mtu ambaye hakujiandikisha. Sasa kuna jambo lingine ambalo tulikuwa tumeshauri lifanyike, tumeomba kwamba watoto wetu tuwafundishe kuimba ule wimbo wa Tanzania Tanzania, waimbe watoto. Naona wiki mbili tatu hizi zimekuwa ni wiki zilizokuwa na misiba. Wazazi wamekuwa kishughulika kule, imekuwa sio rahisi kuleta watoto. Tumekubaliana na Mercy Ligati yuko hapa leo, lakini najua ndio yeye anayefuatilia pamoja na Asia Dacho pale ubalozini. Tafadhali wale wenye watoto baina ya miaka 6, 7 mpaka 12, waleteni watoto wenu. Na tumesema wanaweza kuja pale residence ya balozi kufanya mazoezi, wakimaliza wakaenda nyumbani kwao, ni mahali pako salama. Lakini tutaomba mzazi, wazazi wawili watatu wabaki ili kuweza kutoa nguvu kwa wale wako pale residence na Mercy na Asia kuweza kuangalia wale watoto. Ni jambo litakuwa zuri kama tutaona watoto wetu wanafanya hilo. Inapendeza kuliko ule wimbo kuimbwa tu kwenye vyombo vya disco. Kwa hiyo tunaomba kufanya vile. Zaidi ya hapo mimi sina tena isipokuwa niseme kwamba tuendelee kuhamasishana, tuendelee kupashana habari. Labda nisichukue muda mrefu, maana nasikia kumbe wamesamehewa, mpira bado upo, watakwenda. Na kuna wengine naona wamekuja na watoto wao ili wawape tafu, kwa sababu wao wanajiona hawana tafu. Mimi nitake tu kuwatakia kila la heri, tuzidi kushikamana kama tunavyoshikamana. Niwashukuru sana kwa leo, kwa matayarisho ya leo, lakini jana sikupata nafasi ya kuwashukuru sana sana kwa jinsi nilivyoona mmeunga mkono yule mume wake Kide, na nadhani tutaendelea kuungana mkono kwa huyu mwingine ambaye bado hatujakamilisha shughuli.